Ngui ahiki ukai ne kwanyitana wega ta wega mwanake uria umoyaga ahiki menui dethe jaga yake afio ginya makaumwe ni goma na tukoma twake ugwitwo massage by Steve riu ni abatiritie wathi wa mautugata make kuri mire ya ahiki aria marihagirwo besa cia kumoywa ni athuri ao gwe Steve na akiugite ati riu ni arakomborwo ewe kiumbe hamwe na wira wake akoiga ati uramuriha miti ungi na ungi o ngiri kibao 20,000 Kenya shillings mugathie nake kundu gwa gwikenia ta kuria giswaini kaundu karia getago staycation muthenya umwe tu mwakinya kuo agagucocora wega kiriu njwiri cio the cia mwire ikaruga maseni ta njesi agagutotia na gukunyorokia wega nginya ukamwita zadi ugacoka ugatindania nake mwi hamwe mugikenanira ta mundu na muratawe ndetonderi hawe gaturuka uhoro ni ati arikania nawe arasoka akoha mbegega ciake akainuka agakomboro ni customer ungi oriri ahiki maunikite marorete kuo makiuria ati kana kwina happy ending gutiri massage by Steve aradikire ati the staycation package includes hiring Steve for a day at Kenya shillings 20,000 therapist Steve travels with you for fun leisure company and massages and donori yaya nabudhisi yao dugu dugu makiugate exactly what I need right now as we speak wambo utaniripia we live once this one is what I need hey hiyo breeze ya bitch ukiwa massaged can you train cause I think my bae needs to come for training ndiyo anifanyie mwenyewe cause we hapa kutachemuka ni hapo papa akipita na nyash we I think kiungu yono kehetu kenario hii kitu haikuwagi na happy ending nilete show since bwanake alikufa kitabu ajikumbushe Steve ukiniguza hivyo ujue vile tutamalizia hii kitu mimi Steve ukinishika hivyo ujue vile utamalizia na wewe aki we hii ndio inabamba hapo kwa pleasure ina include some strokes we ate kutamoru otua I need this I don't care tutamalizia wapi Jesu ameamoka huyu nyota wewe usiniache nataka massage pia mimi team golf wagapi tutaenda huko after hapa juu we hatire mange no maya maisa usherati unapereka mpaka Bahamian wewe farai bado hiyo ni massage ama unamsugua nongo atikatui wenye wivu wajinyonge kwani nikinodhia anafanyiwa massage iwogi nake anyway ngiri fotrasa senia musenene kwa kumaha dhini wa YouTube kikuri na kitu yotuka wa subscribe kushana wa comment kedawa video ino na dukari ganiru niko turumiriram dhini wa TikTok na Facebook musenene kwa nyerim jita musenene kiwika tu.